Asante sana. I just wanted to say one word for our investors. When you look at the equipment, we are equipping them with the modern equipment, the modern magari tunawanunulia, na uniform naona Maasai wanataka kuhakikisha kwamba if you bring your VVP guest, usijali hao watachunga usalama wao tukisaidiana na national government. Na pia nafikiri hii park inaendelea kubadilika kabisa. Around February and January, because that's when we normally have the low season. Tumezungumza na wale investors na tumesema ya kwamba tutatengeneza infrastructure ya hii park iwe ni one of the best park. There is no way bwana Olodua ati tunaambiwa pale Serengeti wanatushinda. Tumekuwa number one kwa mweka mingi, number one kwa mambo ya conservation, tukisaidiana na conservancies, na mimi nataka kuhakikisha nyinyi ile shida kidogo park ilikuwa naye, mimi nitatengeneza iwe the national park ambayo tulikuwa tunajua. The seven wonders of the world. Hatuna pahali pengine kwa hii Kenya, it's only here in Maasai.